kabisa kiategese wa mayinja matondara gasaba omukwasizi abuye baza ababiri wa so sali basema nanya obaka de sabo tukusoma ojema ngo katikira okwase amayinja Mbaje nisabye kwasi mamukama wange neyanzege naye waliwo abantu abanyambako okuba kino kyendi n'otuka okunsi mabeka n'omukama wange mbaje nsaba mbeebaze mu maaso go olugendo siwadde mu bwomu twasiralira nga mu kyalo ne tukubira bantu kibuuka n'atuweereza transport kisebe tweyanze haji mosa kavuma sembera kokumpi wano Haji Musa Kavuma Haji Musa Kavuma Haji Musa Kavuma kawaja kuhitwa mara Ayibene Musa Kavuma watu tandike bidongo katuine miaka 17 kwa musange chioni watu sinali lituka lifunye ya misingi chikumi na hati imeki sana hatu kongira abantu benchioni Nama kama mujimu la baba na wafune transport ya wazi ya Kampala Mustajio ya Musa Kavuma Kena mbe ya sobuna tuwa na nyongu laba nchiti tuwa wakana na hii Kwa baba tuwelele wonyo Kadana ze angyakala nye angu la kula jizanyo Kaya nzisa mwe Musa Kavuma Kadia wita sponi ya mwule nsembo mujina mwe Kama mwule nsembo Mwari katono kwa mbae fuka chitangi mohaati Niyatule ya, inafe wa hindi ya batani kwa hindi ya mwati production Nishuile chaba hindi, nishari kubwa chukari kweta Mwari katono kwa mbae Abo kwe baza mbuna mungu wange ni nabanji nyo Nei sabo na hero ni base bako maso kwa Ayu, nikolo kwa mbae Mwale kame mchibi, uluhiba wa angama, walu wengami na yangu wa usipi Tumali mreaksa uzunga tutandika Neiva au ni nebaka, ati inga yansu jenjini mwishone Kandunga yana jenari, naangua wa usipi Yano uzaiso marwachi inisho chendi Mwale kama tisuhu ga wa fitale Kuluwa fitale tiyona Ndiyashu nisho Uma mkatuma angi editors Okumensi uma mkatuma hali wende Umana mkwata kia mungu imba ya tuisipari imba Mzeyema nangi mwana kufretaya nabara Kukunu ila chenda mwisata Chandani minyo ya liye kia liba mungi kwa mkwama angara Rezi ya wangara Ya kuna performance ya mezi kenga Nakla accidenti na pingo na alfa Hei ya kone zomuri ulongo na mungu jisa weno Nana leo manaka wale mifoze kwa tani kana kuhu mkune na shika mwisatu Mwije mfune kuhuye mkua mkama mfune ya tuwe na po Kwa wibarajia Apake ni chosko wibarajia Kwa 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 wibarajia Mwibani ni njiba, nasema yu baranga ni njiba chukumu asa Kutitati, abane producer wa ngini mbezuwe nishkumi Kini mula mshelo, kiliani ya mbuku production Kena ya tuwezi sana kumilipi kwa mkakari wene Kutitati, wakanda waka mbapasuko mbileke ya miwa Na hizi soko na kwenye ya kutitati Abane ni kare yu mkakari yu kisa mbileke ya mbuku Kisi soko na kwenye kwenye Omuchana sana kamenge Omuchana sana kamenge Sama kukwe kumuchano ya kukwano Kukwano ya kukwano ya kukwano ya kukwano stata Mwene ya kunyimba zange Na asikuwa ya mkwano ya kukwano kisaji Kukwano ya kukwano chiwe na nami kumire mbea yone ya kukwano Kukwano ya kukwano ya kukwano chari ya kukwano sa hindi ya kukwano Kari mwene ya kukwano ya kukwano ya kukwano ya kukwano ya kukwano Kukwano ya kukwano ya kukwano ya kukwano Ibu tu banyak kuah, jadi aku pun semua bantu balik kali ni. Faham, faham juga kau kau apa lagi? Jadi aku ni kiri bukan dunia ni. Ibu tu cuma dia orang sendiri sahaja. Kau kau faham aku ni dia. Oh, salah kau ni dia sendiri aku. Salah kau ni dia aku. Salah kau ni aku macam.
Gracias.